Kanyaga presenta alina kanyaga. Kwanza nilisikia mkiniongelea juzi. Eh, uliweka baby shower na ukaalika watu wenye wana future. Kama driver, anakuja aje next wake na kuna hivyo mungai. Tumbili, watu wenye hana gari bwana, mbona hukunialika? Sema kweli. Nyimu jua tu ilavu isi hada mambo ingine achana nayo. Kuna DM wa Facebook kwenye event ya Sam K. Mambo vipi? Niko good. Kwa freshi? Yes. Good to see you. Umenitupa? Nimekutupa tangu. Tangu ndapitea crush wangu kakata kuniletea. Fake friend. Tangu nikakutafutia calligraph. Huku, tu kwa ipatana. Ukaenda kuwa na Salasia. Pikei Salasia? Yeah. Tu kwa ipatana. Yani wandu umenitafutia wote ni failures. Ndiyo ipatana. Like, na ule mwingine alikuwa nituaje? Au tu wawili. Ah, kuna ule mwingine ule akakupeleka Kempinski ni nini? Ah. Huyu mheshimiwa. Huyo si wewe sasa, huyo ni mwingine alitafuta. Wewe ndio umetafuta wote iliharibika. Sasa hata unajua ulienda ukatafuta watu wengine hadi ukaniharibia. Wakaniambia huyu anatutafuta na anataka wengine. Uongo. Si wapigie sasa, bado chance iko. Chance iko aje na sasa ushapata mtu. Pigia calligraph hiyo igorofa tufungue bwana. Unasema calligraph anaweza atafa au wengine utatoka. Ah. Hapana, I'm still children. Akwapi unajua kuna mtu alisema unaitwa demu wa Facebook, so chali yako ni Facebook. Akwapi Facebook? No, I'm still young. You're still young? Yes. Akwapi ubina? Ako. Eh, yeah. Hey, relax. Eh, yeah, lakini siku hizi demu wa Facebook bana, mpaka makeup ni kitu ya kawaida siku hizi. Yeah, don't do makeup. Look at my face, nimepakana armis ya mbao. Armis na nikuja. Sasa sijuzi kwa event ulikuwa umepiga makeup. Napijanga once a while. Kama vile wewe unatumianga demu yako pesa once a while, hivyo ndio mimi napijanga makeup. Lakini life sasa imechange, look unapiga. Wapi? Na navaka mzazi. Uone watu wanavaa kama warembo, mimi navaka mzazi. Mbona yangu ni original? Hii kiatu ni yenyewe. Unajua kiatu ni ya pesa ngapi? Original. Do you know how much this shoe is? No. Kiatu ni ya karibu 10,000. Yes, kitu original. Mimi navaanga kufunika uchi, sivangi kupiga luku. Mimi bora nimefunika mwili vizuri, niko sawa. Yes. So, sasa hii unasema demu wa Facebook wa kitambo na wa sasa, difference iko wapi? Ah, difference ni ujanja kidogo, lakini ni yule yule bado. Ukora na miondoko ya Utown ndio difference. Ukora na miondoko. Unaona niko kila mahali kama bakteria. Eh. Kuna mheshimiwa alisema atakupatia hela fulani hivi. Mugani na hujamleta? Aliniambia nikutafute. Nani? Wewe tulia. Eh, andako ni pesa. Twende saa hii. Ameniambia tafuta demu wa Facebook, tumtafutie ataka 200k 300k hivi. Ako wapi? So, ndaku organize upatane naye wiki. Anaitwa mheshimiwa nani? Siwezi mtaja jina. Eh, siwezi mtaja jina. Nipeleke leo. Mbona hii wiki? Ni wapande za Mombasa ni kule. Mombasa ama ni jo? Wewe ama ni mali safi jo? Eh, ama ni jo. Jo lakini ni mali. Ni president. Ni handsome, ni handsome mali safi. Shida unajua, wewe na familia wewe ndo unajichomea kwa sababu mara unaonekana na Salasia, mara sijui na nani, mara sijui na nani. Sasa hata mwenye anakutaka anajitoa. But unajua siani kama avocado, unang'ang'ana na 9 moja unaye kwa ndoa, same to men. Unafinyana na 9 unaingia na moja kwa ndoa. Eh. Mm. So sasa hivi uko na nani? Eh, sasa I'm taken for granted. Mambo na mapenzi iko chini ya maji. Yes. The weekly show inakupeleka aje? Good. Very very good. Umbe hapo imeshika, iko salama. Nikipadha na bie na bebie ni kusema tu kanyaga manzo kibera na kanyaga. Kanyaga presenta alina kanyaga. Kwanza nilisikia mkiniongelea juzi. Eh, uliweka baby shower na ukaalika watu kama driver. Anakuja aje next wake na kuna hivyo mungai. Tumbili, watu wenye hana gari bwana, mbona hukunialika? Uko na gari gani siku hizi? Na drive watu crazy, lakini ningekuja na vitu mbili hiyo BMW. Lakini uko sure ningewalika mngekuja? Mimi ningekuja, silikuwa nakuja ndio nikuja nichambe kina driver, nichambe tu mbili au ni watu wangu. Nijue hiyo siku ulikuja na gari gani ama uli haya ni wachambe. Ah, mimi naye nilikuja na benzi yangu. Yes, sasa nilikuwa nikuja ni wachambe. Huko niita but nilipata uondo. Tu mbili anifichangi. Alikwambia aje? Aliniambia kila kitu mpaka wa kushiba. Hey, unajua food ilibaki hadi watu wakaenda home. But next round mtu alike. Eh, nataka niwalike next gender reveal next. Iko next month.
Hey, mida kama. Niko kama bakteri. Na wewe umeamua aje, watu wanapanga tu gender reveal, wewe upangi kitu. I'm still children. Mamba na gender reveal. Niko na 10 years, nichunguze. 10 years, yeah. 10 years. Sitaki kuzaa sahi, nianza kuita watu dead baby daddy ama nini. Sasa nijipange, nikizaa atakabuka bwana kakienda mnoro ako gangari. Saizi ajipanga, bado mambo yangu hujasettle. Bado hujasettle, saizi yezi anza kutafuta mtoto na bado hujasettle maisha. Lakini mambo yako si mbaya, nimeona nyumba pale umeifurnish nini. Bado hujafurnish, bado yuko kwa process. Kwa unataka kufurnish nini ingine? Maisha. I want to have a lot of money. Nijipange nikuwe sawasawa. Mwanaume kwangu ni last option, kama nisha make it in life. But my fans by the way wamekushikilia sana. Yes. What do you have to tell them? I love them. Nawapenda sana. Niko na fan base strong. Nicheza na mimi uko mahali pabaya. Eh, kidogo siku nyingine Tumbili alisalimiwa. Tumbili angepiga ngoto hivi lakini aligonga kagari kake sikia maandamano. Kafurahi. Mimi kwanza nilicheka sana ka BMW kake. Lakini kuna mtu alisema ati venye mnaingiliana na Tumbili hivi kama mnatakana. Tumbili is my best friend. Wallahi Tumbili ni best friend ya. Hadi show yangu ya kitale alikaa. Mimi na Tumbili na driver. Na mbona kunialika wewe? Ama ni juu siku kualika? Wewe sasa huko kwa ndoa. Unaona driver ni mjane. Tumbili akaliki kwa ndoa. Anatembea na watu wenye maisha yetu na kadi sebo. Sisi ni walemavu mahali. Mimi relationship yangu inanisumbua. Driver ndio huyo mjane. Tumbili ndio huyo ananga muke 24/7. Sasa tunatembea pamoja. Watu walisema eti Jackie Diva akikuja pale Obina TV ata take over. Take over nini? Si bwana. Sidhani kama inaweza kuwa hivyo. Ju anasemanga easy go ni easy go tu. You can't force na wewe chunga mwanaume. Mwanaume achungwi. Mwanaume unamwombeanga na unamwachilia aende ugonje kama bacteria. Na hata I know my baby type yake hayuko Kenya. Kwa hivyo pia wewe si type yake. Mimi ndio type yake peke yake. My baby si cheater type yake hayuko Kenya bwana. Huyo ana deal na watu kama kina Vera Sidika, kina nani? Si Vera Sidika ni wa Kenya. Lakini sasa hizi type yake. Sio na sasa kuna mwana mention. Hakuna type yake Kenya. Type yake ni Nicki Minaj na Huda. Type yake ilikuwa Mbare na kuna bwana. Yeye sasa yeye alisetu. Mwanamke ndiye anatuza ndoa. Nikaingia huko akanyamaza siku hizi ataji. Unasema umemshika mateka? Yeah, nimemshika. Siri ya ndoa ni gani? Siri ya ndoa ni ku support each other. Akuvumiliana. Sasa wewe unavumilia nini pale? Na kuna pesa. Hapo kuna pesa, kuna kila kitu, kuna amani, kuna kucheka. Na mbona unadanganya watu wengine wavumilie? Vumilia bwana, mnang'ang'ana yake kwanza mtafute maisha. Peace of mind. Baby ana love genuine. Nilisikia mshahara pale imefika 200,000. Mambo na mshahara ni chini ya maji kama wewe na side chick yako. Hiyo relationship yenu. Lakini mambo si mbaya. Mambo si mbaya. Okay. Yes. Na mjengo imefika wapi? Wewe bado kuna vitu tunaendelea kujenga. Ati kuna? Kuna bado tunaendelea kujenga, bado tunasukuma, bado tujaweka tiles, bado plumbing, bado stima, vitu kama hizo. Yes. Support umepata kubwa. Bado. Bado tunapush. Na hii story unalenga. Bado tunapush. Mwenye anataka ni support ya ni support tu juu bado. Ingekuwa imeendelea. Ingekuwa tuonyesha. Yeah. So kama mtu anataka kusupport anafanya aje? Anaweza ni DM ama kudm. Umpe namba yangu. Ama nitumie pesa nikutumie. Mwenye anataka ni support anaweza peana namba. Ama nitumie pesa nikutumie. Unaweza weka kwa yangu. Hapo kwa pesa I don't trust even my kibuli. Yes. Aya, peana namba basi. Namba yangu ni 0769366053. Yes. Yeah, inaleta jina gani? Millicent. Ayua. Millicent. Yes. Unasema wewe na Omanga mko na ni namesex. Tofauti yangu na Omanga tu ni figa na gari. Mimi naendesha watu crazy. Yeye anaendesha mavieji. Juzi pia niliona na Kaspool. Kaspool ni my best friend. Your younger brother. My younger brother. Anataka kuwa governor Nairobi na alikuwa amevaa t-shirt ya Kanjo. Yes. Anyway, thank you so much demo Facebook tuko hapa kwa launch Sam K. Mwambie kitu. Hey, thank you so much bwana. Hey, tumeingia kwa Samsa. Tuko kwa Samsa? Bwana nilikuwa napiga picha hivi ni yoga motion lakini saa hii nakunywa hadi na filter. Unaona vile wasanii wa Kenya ni filter? Unaona vile? Huyu si filter. Huyu ni mali.
Wale wengine ni filter. Ulisema ulipatana na mimi ukaona ni awe ni mali. Hata Willipol ni mali. Yaani wasanii wa Kenya ni Calligraph. Mali. Calligraph ni mali. Lakini nyote ni mali lakini si safi. So filter ndiye anaoshanga wasanii wote wa Kenya wakuwe mali safi. So zaidi huko kwa Sanza. Hii town tunakuna kila mahali kama kunguni. Kila mahali bwana tunakimbia bwana lazima tuna fake it and we make it. Yes. Yes. Thank you so much. Yeah. Na kabla tutumalize swali la mwisho. Yes. Watu wameuliza sana. Hii relationship yako na Obinna ni kipindi ama ni kweli? That is personal, private. Personal. Sema kweli. Nyimu jua tu we love each other, mambo ingine achana nayo. Hapo kujua, Mungu wa yake ndiye anajua. Yetu na Obinna kwa kujua achia malaika ngumu. Anito demo Facebook. Love you baby. Bye bye.